Kimani Ichung'wa, hutawaisoma, tumekupigia nduru kadhaa na unaona vile mwenendo yako imeenda. Tafadhali punguza, kwa sababu very soon utakuwa unakula mchanga wewe. Haya, sasa tumkaribishe mheshimiwa Mboro Kamano atusalimie. Shule yenyewe ilikuwa na mashimo baridi mingi. Asante sana majority leader. Hata wanafunzi wa, na watu wote wawete hivye gai ne mwaga. Tukianzia 2020 watu, God is good. Kwa sasa all the time, mjengo umekamilika. Wanafunzi wawete hivye ninyo mwimera huo. Fio fio fio. Ni odo wa wedo wa Governor Kimani wa Matagi. Your Excellency Governor Kimani wa Matagi. Nie na adwa goko wete hivye tuwe dogo, niguwa kana tiguo. Governor Kioro kiri orona hali oguo ya kitu hali ya dhoko ine. Tuwa kire higo ya kampeni todo dakiru tagawira goko Juja. Na ninyo mwamuto mire tarekea idemo were, litoboe siri ni sitoboe. Nitoboe ni sitoboe. Osio mura iguoge tuwa Kimani wa Ichung'wa. Atuitete tuima MCA a Kiambu atetu inokie governor yo Kimani wa Matagi. Enda kulia tereri adwa awe teithie. Wakati wa siasa za madharau na kiburi zimefanya nini? Nimwadete deputy president wito. Rigathi wa Gachaguua. Nimuraiga aheo geteyo. Nimuraiga aheo geteyo. Nekei demuere adu agoko Kiambu. Muduria urarehe bara isio siothe tioge ni osio Kimani wake. Tamaki arathi ila kurumira deputy president wito kore ya Homabi. Ithe motironi ili oguo. Kia tagithiara getweke mobuge Homabi. Kana moku wanati adu ito. Sisi tunasema kwa kauli moja. Adu wakia budre da kumori ya tereri. Moses kulia ni mwana wito. Moses kulia ni mwana wito. Neguwa kana tiguo. Aterelea kafira ili yege iraro erasia na siyao. Idwe adwa goko wito Kiambu ne kohora turahora ciana citu haunega kana tiega ne mwetekira turugame na atongoria itu na ndirenda kumuria tiriri ando itu Kimani wa Matagi muramuona atia akosawa huyu governor tumchague miaka ingine tano. Na mimi huwa ninasema hivi governor wanaweta hivyo wewe atumia hae ile motiruga savasi. Tuwabagi ya kuhiyo ya tumae. Oga ya kila kamotu. Kari ya. Huyu governor tumpatie kazi tena. Nionyesheni kwa ishara ya mikono. Ya mwisho governor mimi niko na ombi moja. Na dreda kuhuwa ya adua ya wete hivye. Modu wabagi ya nathari agathie wanu. Niguwa kana tiguo. Modu wabagi ya nathari agathie ke. Zeti hego uguo. Sisi kama MCA wa Kiambu. Tunatembea na governor kila mahali. Niguo kana tiguo. Ni muonaga adwa yage. Theto MCA na governor muonaga. Nie ndiramwihoya na gitio kingi muno. Mugiuka guthura abunge. Reke mundu abi atuike MCA. Murona ati hau uguo. Mundu agathie nathari agathie ki. Na uthie wanu utathiete nathari. Ithe ndu abagia nathari. Mundu si abi atuike kanjura. Tondu kanjura niwe wonekaga matura ini. Kajura kwa kuonu omenyaga. Kajura kweno hikinu omenyaga. Neguo modu waki heto kakirathigi ya kajura re. Ageiti ya getekia mobugia kahe. Kana murona atia. Na nekio murona adu wasi otaki Mani Ichung'wa. Matiadhire nathari. Mokile madhiete wanu. Na nekio matarahe adu waya igeteo. Lakini sisi tunasema kwa kauri moja. Bila wasiwasi. Governor apewe heshima. Neguo kana tiguo. Nemuete kiroguo. Na tukerekia tukaiga kiongozi wetu hapa Mount Kenya sio mwingine ni Rigi. Kana muraiga atenywe. Asanti sana governor, endelea na kazi mzuri. Na watu wa Wetavia na watu wa Kiambu wanakutambua na wanakupenda. Asanti sana. Jetago wa boro wa Kameno. Na Kameno hizi motikie noa hakiada. Hawai koroka hali ya zeka. Na inyuadu wa Wetavia mudhio na bere wefera na muefe. Aya, tupigie mheshimiwa Mboro makofi. Aya, wetei hai. Wamatangi timim.